Karibu tena mtazamaji wa nguvu kwenye historia Collins Show, na historia tunaangalia story ya Kibet Bera. Tunaendeleza story hapo awali nilipokuambia alikuwa na mtaka Ramla, akampigia babake simu na uliona vile babake walisema. Kama hujaochi hiyo video unaweza rudi kwa video yetu kabla hii, kuna hiyo video akipigia baba Ramla. Lakini hii tunakuonesha alipopigia Lydia simu kumulizia kuhusu Ramla. Lakini Lydia alitaka ku overtake, kama alitaka kuchezea vibaya Ramla, alitaka kumsnatch ama kumchukua Kibeti chini ya maji, lakini Kibeti alimwambia aje. After kuwatch hii video usisahau kusubscribe, kulike na pia unaweza comment kwa story yetu. Yes? Ni Lydia. Hello. Yeah, ni Lydia. Uko aje? Niko poa. Aya, niambie, hivi unajua ni nani? Yeah? Mimi ni nani? Ya Brian Kibet. Oh. Hey, uko aje? Niko poa. Oh, hata mimi niko poa. Siku hizi umepotea and nowadays you're still calling yourself Mwenda Wazimu. Eh, na sikuoni ulini block. Kuku block wapi? Kwa hiyo account ya Mwenda Wazimu. No, I have never blocked you. You're the one who blocked me and I love you. Know I love you, but no, you left me with a very broken heart. Mm. Kwa hati kwa kunajua venye ili menikula nikapata alfa. Hmm. Nimekuwa naenda hosi. Hmm. Eee. Asa bari ya muda. Nimekuwa tu kwa mimi nimekuwa na kumis mbaya sana. Vena isi wa marriage masikia vibaya. You know true love never dies. Asa yes, ulinikata. Haa, misi kukukata. Mimi nikuwa na kupenda. Hmm. Hmm. Oh, sawa. Eh, yeah, so me love you. Juhu kita nikuwa ni meyota ndoto if you are my right to kukua na gari. Kwa gari yangu ni meyota ukiwa hapo mbele. Hmm. Eh. Yeah. Sawa. So, mpaka tupatane lini? Tupatane? Eh. Yeah. Ah, we uli ni blog na ukafanya account yangu ikabaniwa 30 days. It was kidnapped by Mr. Manyara. Manyara, Anthony Manyara. Ndiye alikuwa amechukua account yangu. Hmm. Eh. Hey. Oh. Sisi alikuwa anakuambia hiyo relationship yetu kuna watu wanatuonea wivu. Oh. Eh. Hey. Asante. Then honey, shidini, tama ulinikipa kabisa, unataka Ramla. Eh, mimi nataka Ramla. Nayo, unajua bibi ya Ramla alinipigia? Eh. See, he's the master of the Mongols. Eh. Eh, I need to be here with a 0726. And even we met. You met? Eh. Eh. Is he a doctor? I'm going to go to you, Anini. He's a very rich man. Mulikutania wapi? Mipatana ya Nairobi. Oh. Eh, akona wasitana siji wangati, and moja haki alikuwa siji Moi Kabarak. Hmm. Eh, yeah, but we met with Mr. Simongos. Yeah. Hapa niambia wanajuana na babako. I don't know what they do. Mm, hivyo. Eh. Wow. Sasa unataka aje. I'm a love you die. Si, mkiki mkiki. Ni nataka. Eti? Nataka tu. Eti? Ramla. Acha na Ramla. Mm. Unajua huyo Mr. Simongos aliniambia nini? Mm. Ati venya tona niweleka kwa wako ndiyo tona inyeo na kupenda, Ramla, akupea Ramla. Hmm. Eh, so I don't know whether you should have two wives. Mina. Unajua utafanya mimi? Eh. Ukiniwa na mimi, si na Ramla tona ni serious, aingia box ya yako. Hmm. Eh, venya utomgo na mimi ni toke, okay. Like we divorce. Ama? Apana. So unataka aje? Mi nataka Ramla. Hapana, but mi ndoto yenye naota, hata nimeota tisi siku moja, nimeota tukiwa na wewe. Vitu nyingi sana na Mungu ananionyesha wewe ndiye bwana yangu. Ndio ni Manyara tena. Manyara alikuwa anataka kukuja kutuharibia relationship yangu na wewe. Na niye alikuwa amehaka akaunti yangu. Asante. Kwa unataka aje, si unipesi? Kwa unakuja na hili? Siwezi kuja na hili.
Ai, sasa unataka aje? Mimi sahi sina haraka na warembo, wakitaka wanikatae wote, mimi nataka tu ramla. But we should meet. Mimi naona tupatane, tuongelee issue ya relationship yetu. Hakuna relationship yote kati ya mimi na wewe. Aki, imagine you had broken. Tafuta tu bwana mwingine. Hata mwenye napata wote wananikataa juu nilikuwa na wewe na ulikuwa umenianounce Facebook na ukanipost. Shauri yako, basi hata mimi Ramla atanikataa juu ya kukuannounce na kukupost. Mimi nataka wewe, I want to move. You got your, is it sharp? What? Me, I want your sharp. My what? Your sharp. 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 You just hear your name, spell? Sharp, sharp. Hey, you need to see your kid. Haa, ya kwa basi, but in fact, wewe kwenye huko, mii najua, unajua kanisa yenye naenda, nikuambia wanitembee, ukuje kwa mtu kuna venye nitakufanyia na utakuwa wangu daima milele. Sawa. Na mii nakufanyia hiyo kitu, enda ya mshua, by next month, tutakuwa na wewe na tutakuwa tumeoana na tumeanza biashara. Cause you are my right to see you, that man. Hata uende wapi, hata Mungu mwenyewe hawezi kukubali mimi nikuoe. Sawa basi, utajua. Mark that, internet never forget. Watu wajue hiyo. You are mine and you are mine. And I love you so much more. Sawa. Mimi nakutaka, nakutaka sana sana, wewe ni mpenzi wangu. I love you so much. Bro, I'm just so I love you. Each and every day I dream of you. I think about you. Hata na simu yana umetoka kuwa kibati vista. Hiyo ilikuwa tu kudanganya watu. Mimi nataka wewe. Siwache kibati vista akuchukue. Kibati vista you have a small mini. I had akona kandiki kidogo. No, ndiye nilisikia, niliambiwa na msichana mwingine walilala na yeye. Mimi nataka wewe na nataka wewe na nataka wewe. Sawa. Wacha nipate Ramla kwanza. No. Wajua venye watu social media uniulize mbona nilikuacha na nisi mimi nilikuacha wewe ndio uliniacha. Sawa, tumeongea kutosha. Sawa basi. Have a nice day. Thank you.